Nataka nikwambie siogopi, hata tukikuba saa hii tuko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Kuwawa sisi ni wakati wowote. Sasa sisemi tunang'ang'ania vitu ya Kiptum. Hata ukisema kitu ya kung'ang'ania mimi nasikia uchungu sana. Si kwa tunataka Kiptum aende alafu tung'ang'anie pesa. Ndio uliona hata githeri yenye tulikula. Hata kukula mchele yenye Kiptum anakuanga natuletea. Tutaenda utuangalie jikoni yenye mimi natumia. Hata mimi nalia kila siku niseme Kiptum amoka tu atataka moja urudi. Tuko family, it is said that it's the wearer of the shoe who knows where it pinches most. And that is why as Tuko, we've come all the way to Uasin Gishu County to listen to the parents of the late Kelvin Kiptum. He was a marathon star. They will tell us the experience they've had throughout the year since he passed on. My name is Kingori Wangeshi. Kwanza kabisa niwaambie poleni kwa sababu ya yale yaliyowapata kama familia mwaka mmoja uliopita. Lakini hivi leo tuko hapa ili tuweze kujua safari yenu mwaka mmoja baada ya kijana wenu ambaye alikuwa star duniani Kelvin Kiptum. Safari yenu imekuwa namna gani? Lakini ili tuondoe shauku ama shaka, tujue majina yenu na uhusiano wenu na aliyepumzika Kelvin. Sasa tuanze na mama ndio twende kwa mwenye boma. Jina langu ni Mary Cheruyot Kangogo. Asante mama. Mzee, jitambulishe kwa watazamaji wetu. Mimi ni baba wa Kelvin Kiptum. Jina yangu ni Samson Cheruyot Chipkieng. Yeah. Sasa ningetaka kujua tangu hiyo siku ambayo tuliweza kumpumzisha tukiwa pale Chepkorio, ahadi mingi ziliwekwa, kunazo zimetimizwa, kama ya nyumba na ikiongozwa na rais, na watu wengi wakaongea siku mzima. Sasa nijue, tutazungumzia hizo ahadi, lakini mwaka mmoja umekuwa mwaka wa aina gani mam kwako? Kwa mwaka mmoja imekuwa ngumu sana. Kwa sababu mahitaji yenye Kiptum alikuwa anatuchunga hapo imekosekana. Na kwanza ningependa kusema ya kwamba nataka niulize watoto wa Kiptum. Hiyo ndio ameniuma kabisa. Tangu mwaka mmoja sijawahi kuona watoto wa Kiptum. Wajukuu wako? Wajukuu wangu. Mzee, mwaka mmoja umekuwa namna gani wakati mtoto wako alipumzika? Tangu mtoto yetu awache sisi Kelvin Kiptum, tulipitia ngumu ile ni heri hata ukube. Hata kama mtoto yangu amuke saa hii atashangaa. Hakuna chochote tulipata, ile kitu tu na shukuru ni hii manyumba ilijengewa. Ingawa nyumba ingine hakuna kitu, tunalala chini. Madirisha tunafunga na blanketi. Mpaka saa hii tunapitia ngumu. Mzee, Kiptum alikuwa star, ama alikuwa nyota duniani. Watu wengi sana walihudhuria mazishi yake. Kwa hivi sasa unasema kwamba mnalala chini, madirisha mnafunika na blanketi. Ahadi zote zilizotolewa ile siku, kwani kuliendaje? Wacha niseme namna hii. Nilijua mengi wakati mtoto yangu tu kulaswa kwa kaburini. Mpaka saa hii hakuna kitu imefanyiwa, manyumba peke yake. Sisemi uongo. Nataka mwenye amekuja kusaidia sisi, hata hii wakubwa yote, hata kampuni ya kulasa kama wamekuja saidia sisi, wakuje waseme tumesaidia nyinyi nini. Hakuna chochote. Tunafanya bidii na mama naenda sokoni, mimi naenda Chepkorio kupanda viazi alafu tupate kitu ya kukula. Kolaso hatujapewa kitu hata ndururu. Hata serikali ile hati walipatia sisi ya sijui ya machozi 5 million vile walipatia wakina ile kijana walikuwa nafanya mazoezi na Kiptum Chapes.
au wa nini ya Rwanda walipewa yao, na walipewa kama tunaona live, lakini sisi hatukupewa. Walipewa kwa Riata House na Apapu na Mwamba, mpaka Apapu na Mwamba walipeana 5,000,000. Sisi akasema muende kwanza. Mpaka saa hii hatujaona hiyo pesa mpaka saa hii. Mzee, hayo ni madai mazito sana kwamba hamkupokea tuseme ni kama compensation. Mpaka saa hii hatujui. Mumepewa ripoti ni nini kilichosababisha kifo cha mtoto wenu Kiptum? Hiyo ni mzuri. Mpaka mahali sisi tuko na mama saa hii, mpaka tarehe ya leo hatujapewa ripoti ya kukufa kwake kijana yangu Kelvin Kiptum na Chebet ya Rwanda. Patu naendaga kaburini every morning saa 12, naambia mtoto yangu amushe kichwa. Hatujapata, hata kama unalala wacha wakina Chebet walie na sisi tunalia. Mpaka saa hii kari ile iko Kaptagat niliua Chebet na kijana yangu, mpaka saa hii nikienda Kaptagat tunateswa, naenda Iten tunateswa. Hata ile kari kijana yangu aliua, mpaka nikaenda kulete makaratasi ambayo Kiptum alipatia mimi, sababu kila kitu anapatianga mimi. Nikaona imeandikwa next of king, nikaenda Iten nikaonyeshana, wakaangalia tu kama upepo. Nikaenda Kaptagat kuonyeshana, nataka tu hii gari kuliko yose kwa chua iende kwa nyumba ambayo Kiptum alichenga ya gari 2. Alichenga ya hii na ile gari ndogo. Sasa gari mpaka saa hii iko Kaptagat, na siwezi kanyaga Kaptagat mara ngine kwa maisha yangu. Kama iko mtu alisuia gari yangu ya mtoto yangu, wacha gari yaose, alafu mwenye alisuia gari isitolewe kwa Kaptagat, hata yeye ataosa. Maneno magumu sana, mam. Umeweza kupatana na wajukuu wako lini mwisho? Kwa wajukuu wangu sijawahi kuona mwaka moja. Mpaka wa leo sijui wako wapi. Nilikuwa bado nasikia wako Kipkorgot, lakini siwaone. Nilijaribu hata kuuliza kwa shule, wakasema imekuwa muda wachakuja shule. Mpaka wa leo nimeshangaa watoto wa Kiptum wameenda wapi, kwa sababu wakati tulikuwa Chepsamo watoto wa Kiptum hawajawahi hata kutoka waende town ama wapi, tulikuwa tunakaa tu nyumbani. Sasa nimeshangaa na nataka niseme kama mtu wanajua mahali my grand children wako wanitafutie, kwa sababu hiyo ndio atatupea hata nguvu. Tukiona wajukuu tumeona Kiptum, lakini nimeambia Kiptum, kama umeona watoto wako mahali wako, rudisha nyumbani, wasiwe na amani mahali wako. Angalia tu, wacha spirit yako itembee. Ambia watoto warudi nyumbani, tukae vile tulikuwa tunakaa huko Chepkorio. Sijui nimeshangaa nani wameficha watoto yangu. Mpaka wa leo saa kama sasa sijui mahali wako. Wacha nisema hata mimi hapo unasikia uchungu. Wakati mtoto yangu tu aliingia kwa kaburini, alikaa tu mwezi mmoja, kumbe alikuwa anajipanga. Tunazungumzia nani hapa sasa? Tunazungumzia nani? Asane. Mimi tangu mtoto alale sijui mahali penye yako na watoto ya mtoto yangu mpaka saa hii. Pile alisema tulifukuza, wacha apeleke tambi yake. Ona tulitoka kwa hapa na tukalala kwa chini hapa, sababu nilisema hata hii mlango niliweka security. Kibuli siwezi, kibungui siwezi, mpaka nikasema wache niweke. Na tulitoka kwa shita, tukasema ni heri tulale chini, tuvumilie, alafu bibi ya ndugu yangu tunasema ati tulifukuza, si akuja ishi nyumba yake, na wachane sisi kwa hapa. Sasa mimi
tangu nione uso yake tangu mwezi mwezi wa 4 mpaka saa hii sijui Hassanet na watoto. Mama tu ndiye alienda kuuliza kwa shule na watoto. Wanasema hatujui mahali walienda, hata transfer hawakuchukua. Basi mpaka saa hii hatujui. Sasa ni vizuri ufafanue. Hamkumfukuza nyinyi kama wazazi wa Kiptum. Alitoroka mbele ya Mwenyezi Mungu. Vile niliambia shika Biblia. Mbele ya Mwenyezi Mungu tangu nisaliwe. Niko na miaka almost 60 now. Tangu nisaliwe niliokoka na nilisimama na pengo moja na nikasema mtoto moja, unajua sisi tulikuwa Kiptum alikuwa mtoto yetu peke yake. Mpaka hata saa hii tunashangaa tukikuwa wagonjwa nani atasaidia sisi. Kiptum alichunga sisi vizuri hata kama analala. Na naambia yeye, wewe lala tu. Kama mtu aliuza nyinyi, wewe sawa. Hakuna mtu alipokusa Hassanet. Nimekuambia wewe example. Tuliishi nyumba mpaka watoto wawili isaliwe. Alafu within mwezi mmoja mtu naroga nje. Sio msichana alikuwa amejipanga. Hata mpaka saa hii iko nje, anajua ni nini kinaendelea, anajua anafanya nini. Mbona hakutoka wakati tunaishi miaka tusema hata roughly estimate mwaka 5 vile tuliishi kwa nyumba. Hiyo watoto wawili kusaliwa, wacha niseme tu mwaka 5. Hakutoka nje. Kwanza wacha niseme na nitasema hiyo mpaka nikufe. Mimi Hassanet anasema, hata ndauliza Hassanet, kama mate ilitoka kwa mtomo yangu nikisema kitu kuhusu wewe hapa nyumbani aseme. Unaona mtomo yangu? Hakuna kitu niliambia Hassanet. Hata kama anasema nilifukuza, unaona hii mate yangu hakuna kitu ilitoka kwa mto. Hata mate niongee niseme Hassanet aende. Uliza Hassanet. Nimesema kama mimi ni mama. Nilichunga Hassanet nikakuwa hata akisaa mimi nilikuwa hakuandikwa maid. Siseme mimi ni maid lakini Hassanet Kiptum hakuandika maid. Wacha niseme. Mtoto ya kwanza nilichunga mpaka akapata nguvu ya kutengeneza chakula ni mimi. Mtoto ya pili ni mimi. Nikienda maternity ni mimi na dada yangu. Tuko wawili kwa maternity mpaka tukaleta yeye mpaka wapi? Nyumbani na ndugu yangu na gari yake bila kutoa hata ya mafuta. Hiyo usisahau kuandika. Sikusema kitu kuhusu Hassanet. Unaona nimesema mate. Kama nilisema kitu wacha laana atanipata. Na nitasema lakini siwezi sema kitu kuhusu Hassanet. Niseme kitu kibaya. Kama nitaongea leo kuhusu Hassanet ni laani atapika makoti. Nauliza sasa, mnamkaribisha kwa mikono miwili hapa nyumbani. Nani alifukuza? Nani alifukuza? Nimesema andika kama uliza Hassanet. Kama mate ndarudia. Nilionga kitu kuhusu. Alisema mama mkwe mother-in-law alinifukuza. Hakuna kitu niliambia hata moja. Hata moja. Nimekuambia nilikuwa akichifungua hakuna maid inaandikwa ni mimi. Umesikia? Matani ni mimi. Kila kitu nalipa ni mimi. Kwa sababu Kiptum alikuwa hajapata kitu. Umenielewa? Sawa sawa. Mzee unasemaje? Kuhusu Hassanet. Sababu mimi nimeokoka na nimekaa kwa nyumba ya baba mwenye alitengeneza inji na bingu. Pile Hassanet pile alitoka, wacha aende mpaka arudi pile anataka. Si alienda. Wacha amalize mahali anaenda. Akimaliza arudi peke yake. Siambii yeye ati urudi, nilipukusa yeye. Siwezi ambia yeye arudi. Mimi nakwambia hata tukikutana njiani hapo sisalamii yeye. Mpaka aseme ukweli, nilikupukusa wewe. Si iko nyumba yake iko na kifungo yake, mama alipatie. Aliambia
shika mali yako, ukiingia saa 6, saa ngapi ufungue nyumba yako. Wacha tuishi yetu hii. Asanet bila alitoka, aende amalize kazi yake, arudi bila anataka. Siwezi ongea na yeye. Sijua aliona mtoto yangu kama ni chapu, aseme wacha niende. Wale walisaa yeye waumie. Wacha tuumie. Iko Mwenyezi Mungu. Mungu aoni tajiri, aoni maskini, aoni mtoto. Akishuka safari moja tu hivi, hata kama wewe ni milionea, atalalisa wewe. Hata tulifanya anniversary tarehe 11. Tukachipanga na baba ya Kiptum. Tukanunua maua. Tunanunua kila kitu, tunangojea si ndio watakumbuka siku ile baba yao alilala. Tukangoja mpaka saa 10. Tukaendelea na baba ya Kiptum, tukafanya anniversary peke yetu. Nimeshangaa hata mama yake. Mama watoto, mama Gigen. Angekuja hata siku hiyo tulie. Kwa sababu bado tunakumbuka Kiptum. Hakuna siku inawe hata saa nikae hata nisahau Kiptum. Hakuna. Kwa sababu huyo ndio mtoto mmoja tulisaa na alikuwa anatuchunga. Ona hata saa hii vile chigo yenye mimi natumia. Hata sukisi nimesikia kifua, hata nimeenda hospitali. Hata kama unataka nionyeshe nyinyi picha ya hospitali. Na hizi chigo yenye hata Kiptum akiamuka siku ya leo, atashangaa huyu ni mama yangu ama ni mwingine. Natumia chigo yenye hata ikinyesha maji inapitia chini. Moshi. Mtashangaa. Nimeshangaa kumbe Kiptum hakufanya kazi. Nimeshangaa hata kolasa tupe sisi hata ya kuchengea chiko peke yake. Kwa sababu hata mimi nalia usiku nikasema kumbe Kiptum alikuwa anafanyia nani kazi. Nimeshangaa alikuwa anafanyia nani kazi. Ona waliweka tu kaburi yake ikakaa hivyo. Hata nimelia nimesema angetupea hata tuweke shade. Alafu isipikwe na jua. Hata mtu akikuja anaona kumbe imetengenezwa vizuri. Nilipata bahati ama nafasi ya kuketi na Edna tukazungumza. Na akasema alikuwa na mtoto wa Kiptum, kwa hivyo ni mjukuu wako pia. Uhusiano wako ama wenu na Edna ni upi, na vile vile huyo mjukuu wenu, na ni kweli kwamba ni mjukuu wenu? Kwa hapo ukisema mjukuu kweli ni yetu. Ni wa Kiptum, alikuwa anachunga. Na hata sisi hatuwezi kataa mtoto ya Kiptum. Tunachunga kama wale watoto wengine. Lakini mama yake si ndio atuseme atakuja. Mtoto atakuja nyumbani wakae na watoto wengine. Hata kama unataka nikutolee picha ya Kiptum na ya huyo mtoto. Kiptum alikuwa anachunga. Lakini sasa hata huyo mtoto anaumia. Nikienda sasa soko, nikipata nimeandikia maziwa. Nikasema sitaki aumie kwa sababu Kiptum alikuwa wanachunga watoto wake wote. Sasa mtoto ya Edna tunakaribisha nyumbani. Mjukuu wetu. Tunataka tuchunga hata Kiptum. Hata tunaongea na yeye, hata kama hayuko hapa, anachua mama anachunga watoto vile walikuwa anachunga. Sasa hata naomba Edna anipee mjukuu. Alafu tutachunga na wale wengine wakifika nyumbani. Sitaki ateseke. Tunachua mjukuu ni mtoto wa Kiptum wa Edna. Hiyo ndio najua tu. Sasa mjukuu tunakaribisha nyumbani. Mimi nalipia yeye maziwa kila mwezi. Vile mtoto yetu aliaka dunia. Hata kama mtu aliuza unini, atabeba ilani yake. Mtoto ya Kiptum ambaye iko Chepkorio, tuliongea na mama nikaambia hata kama sisi hatuna chochote, tujaribu hata angalau tuandikie maziwa. Hata kama hatuna pesa chochote tuandikie.
Sasa kila mwezi tunalipa. Na kulingana tunachua kulingana na sheria inatakikana mama akae na mtoto 18 years. Lakini akipenda hata kesho kwa hiari yake ya kwamba waje nipelekee wazazi wa Kelvin Kiptum, nitashika kwa mkono mbili. Alafu wale walitoka na Hassanet mpaka hata kama mwaka siku ile atasema tu nataka nirudi, nitachunga. Hata mimi wakati mimi napeleka maombi kwa hapo mahali mtoto yangu, mimi naambia Kiptum, tunachunga mtoto yako ile iko Chepkorio. Ile ngine wameenda na mama yake. Na hakuna mtu alipokusa. Mimi naambia Kiptum, lala tu. Yeye alitoka anajua ni nini anafanya. Wakati mtoto wetu aliwacha sisi, hakuna mtu tulipatie mkono. Hakuna mtu tumeambia wewe fuatilia sisi vitu yetu. Kitu ile tulikuwa nataka tu Kolaso wapatie sisi pesa ya mtoto yetu yote. Sababu hakuna mwenye anakimbia anakuja kuambia sisi maneno ya Kiptum ni hivi na hivi na hivi. Wakimbiaji yote hakuna mtu alikanyaga hapa. Na hakuna mtu tuliambia wewe fuatilia sisi mali ya mtoto yetu. Hakuna. Hakuna mtu mlipewa nyinyi kama familia wa kuwasaidia katika hiyo safari? Hakuna. Unaposema kwamba kuna watu walienda Rotterdam na Kaptagat, walikuwa ni akina nani? Mimi nataka niseme namna hii. Hapo muende muandike vizuri, alafu nyinyi mwenyewe sisi wewe sema jina yake. Mimi nataka niseme wale wazazi, sababu walisema wako familia ya Kelvin Kiptum Rotterdam. Na hamkwenda Rotterdam nyinyi? Sisi hatukwenda, tuliwachwa tu kwa hapa. Hata kaseti tuliona tu, mtu naambia mimi, mbona kaseti inaandikwa iko familia ya Kelvin Kiptum na nyinyi mko Chepkorio, tuko hapa. Tulishangaa. Haya, upande wa Kaptagat Foundation tunataka waonyeshe sisi kama sisi tulikuwako. Hata Rotterdam waonyeshe sisi huyu ni mama, huyu ni papa. Aonyeshe sisi. Hatukuenda Rotterdam na hatukuenda foundation. Hatukuhusishwa. Hatukuambiwa. Na iko wale walisema walienda Rotterdam kama ni wazazi wa Kelvin Kiptum. Ilifanyika hivyo kwamba kuna watu walienda kuwasimamia wakisema hao ni wazazi wa Kelvin Kiptum? Rotterdam tuliona tu kwa kaseti. Unajua siku hiyo msichana alikuwa ametoka nyumbani. Hakuweko nyumbani. Niseme ukweli. Sasa wakati wa Rotterdam tuliona kaseti imeandikwa family ya Kiptum wako wapi? Rotterdam. Family. Sasa hapo kwa mimi sijajua ni family ni wife ya bibi ya Kiptum peke yake ama pamoja na sisi, sijaelewa hapo. Sasa tuliona tu kwa kaseti familia ya Kiptum wako wapi? Rotterdam, na sisi tuko nyumbani. Haya, wakati wa foundation hakuna mtu hata mmoja alikanyaka hapa. Hata utaandika hivyo kama iko mtu alikanyaka hapa aseme kuhusu foundation aongee. Haya, wakati wa foundation tunasikia tu pununu, hakuna mtu alituambia ati tuseme kama raia foundation ya Kiptum inafanyika wapi? Kaptagat. Hata village huko nyumbani Chepsamo watu wanatuambia tungeleta hii foundation ikuje wapi? Huko nyumbani, kama ni Chepsamo mahali Kiptum alisomea ama ni Chepkorio. Tukaambia hatukuhusishwa. Tunasikia tu foundation iko wapi? Kaptagat. Lakini hatukusikia. Kwanza mimi mama, wacha niseme, nilikaa siku hiyo mpaka saa 7. Nikaona mzee alikuwa nje wakikatakata maua. Nikaona kasabe chini yake imeandikwa Kiptum, Kelvin Kiptum Foundation. Nikaambia mzee, kumbe ilikuwa foundation ya Kiptum. Nikaambia twende. Saa hiyo inaelekea saa 8. Akaniambia kama nimesema siende, nani alituhusisha? Nikaambia
sitaki nikuje niulize mtu. Mimi nitaenda mpaka nione kwa macho yangu kama ni kweli. Nikatafuta taksi, nikalipa 1,000. Nikaenda, kufika huko nikafika saa 9. Ndio hiyo mvua inaanza kunyesha. Nimeona iko hapo family. Nimeona fiketi yenye iko hapo, iko family, sijui 8 mbele. Hasa nikakaa mpaka nikaona wanaenda kutoa hiyo basha. President akakata sijui Bob sijui nani. Niko nyuma ya watu mimi. Sikuenda huko mbele. Nilikuwa nyuma kwa sababu mimi nafika saa 7. Nikasema wacha nishuhudie. Wakakata hiyo nikaona ni Kelvin Kiptum Foundation. Nikajishuhudia, kumbe ilikuwa kweli. Nilikuwa nyuma ya watu kabisa, hata watu wananiangalia tu. Public, hata ukiuliza public, mliona wasasi wa Kiptum kwa foundation, waseme ukweli. Kama si tunasema uongo, waseme ukweli. Nikaona kolasi wako, nikaona wenye wako ndani ya hema, wenye wanasema ni family, siwajui. Sitaki niseme nilijua nani, siwajui, na mimi nasikia family ya Kiptum. Niliona tu bibi ya Kiptum akienda hapo mbele, sijui alikuwa anapokea nini, sijui nini, check nini. Na saa hiyo mimi nalia tu. Tulikuwa na semeji yangu wananishika. Mimi nalia tu. Nikakaa nyuma mpaka wakamaliza. Nasikia ati family ya Kiptum sijui twende tukule wapi, sijui hoteli wapi, sijui. Nasikianga tu. Hivyo nikateremka, nikakuja nyumbani. Nimeshuhudia, sikuuliza mtu. Nilisema wacha nishuhudie. Hakuna mtu sasa mimi nataka niulize hivi. Kama Kolaso wanajua wasasi wa Kiptum, mbona wakukuja kutujulisha kuhusu foundation? Hata nimesema labda iko kitu enye inafichwa kwa ndani ya foundation. Sijui kama ni pesa ya Kiptum iko ndani ya foundation ama nini. Nikajiuliza kwa sababu wale ficha hakutuambia sisi wasasi nini iko ndani ya foundation. Sasa mimi nalia, walipenda foundation kuliko wakuje watengeneze mahali Kiptum alilala. Mimi naomba tu na nimekataa hata niseme sasa. Mimi naomba kabisa, niombe niseme wacha wakuje watengeneze mahali Kiptum alilalia. Nikasema sasa ni mwaka mmoja na karibu mwezi 2. Mwaka mmoja na karibu mwezi 2. Sasa siku hiyo tulifanya anniversary, tukasema wacha tupande maua na hiyo maua itakaa hivyo, hakuna mtu atakosa tena. Hatutaki tukilia, wanasema tunataka tukuje tufanye nini? Tutengeneze. Kama mimi ni mama ya Kiptum nilizaa, hawezi tengenezwa tena. Kwa sababu tulilia, kama wangekuwa wanajua kweli world record holder, kwani hakufanya kazi alafu akucha tupwe kama umbwa hapo? Hakuna mtu alirudi tangu siku hiyo. Hakuna mtu amekanyaka hapa. Tangu 23 Kiptum afumzishwe mwezi wa 2, hakuna mtu amekanyaka hapa. Hata mimi nalia vitu yake yote, mashamba yake yote watu wanakuja kupomoa, wanakuja kufanyia sherehe. Iko siku moja tulipata mwenye anafanyia shamba ya Kiptum mwenye amelinunua town sherehe. Kufika huko tukauliza nani alipea nyinyi ruhusa, kwa sababu sisi wa Kalenjin traditional yetu, uwezi pea mtu shamba akanyake mwenye ujui kama inapalika, mpaka anatuuliza mpaka tuseme iko sawa. Tunateswa safari ngapi, mtoto alikufa na alisaidia sisi. Hata insurance ambaye mtoto yangu kila mwaka nakatia sisi na mama, ili expired 2024 31st of 2024. Mpaka saa hii hatuna kava yoyote. Hata mama anakuwa mgonjwa, nilienda kuuza ng'ombe mbuzi, alafu nikaenda kulipia yeye. Ili bila alisema nilienda Ribaro, hata picha yake iko hapo. Sababu hatuna hata mpaka saa hii. Hata nimeambia Kolaso, chameni hata kama mnataka poteza mali ya mtoto yetu,
au nyinyi mnataka sisi tukupe alafu mtawale na mali ya mtoto yangu? Mimi naona hiyo ndio suluhisho, hiyo ndio Golazo wanataka tu sisi waseme tu Kelvin Kiptum wasasi wameenda, sababu tumeteseka. Mpaka saa hii nimeenda kwa CIC Insurance, nikaambia mpatie sisi kila kitu, alafu nitumie Golazo, alafu hata walipie sisi. Mpaka saa hii no response. Iko message kwa simu nilituma kwa ng'ambo, nikaambia saa hii tunakaa kama sisi tunakuwa wagonjwa, ni nini kinasaidia sisi? Pesa tutapata wapi? Wamekataa. Kwani mtoto yetu, pesa jasho ya mtoto yetu ilienda wapi? Mbona hawajaambia sisi mpaka saa hii ni kiasi fulani? Hata kama wanasema wazazi hawezi pata kitu, waseme tu ni kiasi fulani. Tujue, alafu tulilie Mungu. Tulilie Mungu. Nahisi kana kwamba kuna uchungu mwingi sana ulio mioyoni yenu baada ya kumpoteza kijana wenu, pia bibi na watoto hawapo. Nauliza, muliachwa, mnaona kama muliachwa, muliachiliwa, mko peke yenu katika hii dunia? Tuko peke yetu kwa sababu sasa watoto wako wapi? Si ndio tumekaa peke yetu vile unatuona. Tumesema tu tuchunge Kiptum, sasa tutachunga nani tena? Wacha turembeshe saa wote tunaongelesha yeye. Sasa tunafanya nini? Lakini mawazo yenye iko kwa yenye niko naye kwa roho yangu, sitasahau Kiptum. Hata nikikaa hivi tunaongea na yeye, sijui kwa nini. Hata niliuliza watoto wa mashaenda, nimeambia rudisha. Nimeambia hata jasho yako hatujaona. Akasema nani amechukua? Hata nikikaa hivi tu mimi naona Kiptum hapo mbele saa hii. Sijui kwa nini. Haya, nikikaa naona tu akifika kutoka Chepkoria anakuja kunichungulia kwa dirisha kwanza kabla hajafika kwake. Habari ya mama, unafanya nini? Hata siku hiyo Saturday akakuja na nyama jioni, nikamwambia nimetengeneza mboga yangu Kiptum. Anasema hapana, chamusha nini? Nyama. Tukaongea. Lakini hata saa hii nikikaa hivi tunaongea naye. Tunaongea naye. Nikamwambia hata vitu yako hatujaona, akasema ilikuwa ya nani? Anasema tu hivyo na ongea ingine. Tuliongea hata nikauliza ni nini ilitokea. Akaniambia kidogo, mwingine akaniongelesha sijui ni nani. Lakini iko siku ataongea, Kiptum ataongea. Na ataniambia chenye ilitokezea kutoka Eldoret mpaka akaanguka. Iko siku ataongea. Aliongea tu kidogo, mwingine akaniongelesha. Ilikuwa dream niliota nikilala. Na hata nikiota mimi nakumbuka tu. Mzee, unasema dunia mzima wakati ilipokuja pale Chepkorio, mumeachiliwa sasa? Waje niseme mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati mtoto yangu tu alilala kwa kaburini, hakuna mtu alikuja kumbaoni. Mpaka saa hii hatujui mali ya mtoto yetu mahali penye ako mpaka saa hii. Mimi nataka niseme hivi, kwani hata mtu kwa serikali unaandikwa kazi, ukikupa kwa serikali si utapanyiwa pesa yako na wanapatia wasasi familia? Kwani hii Golazo wanagalia wanataka sisi tukupe alafu wakule mali ya mtoto yangu? Mpaka saa hii mwaka moja hata niliandika message kwa hapa nikatumana kwa Golazo au wakubwa wa Golazo, nikaambia patia sisi breakdown ya pesa ya watoto yetu yote, ya reses ya Chicago, hata ile ya Faith Kipyegon, vitu nyingi tuchue, hata hii ya what hii tukaambia patia sisi. Kama so unajua hata ukisoma kwa shule unaambiwa hesabu ulipata hii, English namna hii. Sasa tuseme mtoto yetu tu alikupa tu kama umbwa, ana chochote.
Hatukulala na kijana yangu. Tulilala Kakamega, tukalala Baringo usiku, alafu keshaga anakimbia. Tunalala nini? Kwa sementi. Prosper, mimi nilikuwa coach mpaka juzi tu, within 2 years ndio Chebesa akaona hata ni mwaka moja tu akaona, hata mwaka Chebesa akaona Kiptum amepata nguvu, ndio akakuja kusema mimi ni coach. Lakini mimi nilikuwa coach ya Kiptum mpaka aende mpaka kwa London. Tunaenda Prosper mine. Tunaamuka nyumbani usiku saa 8. Mimi naendesha gari. Kupiga pari ya huko Prosper. Mimi nafuata yeye na machi. Kiptum ako mbele ya gari. Mimi naendesha gari mpaka tunapiga nyumbani 39 kilometers. Kiptum hapa yote ni kama chumbi. Na hakuna mtu alisaidia sisi mpaka. Alafu saa hii wamekalia sisi wasungu. Sisi siogopi. Kolaso ni nani? Kampuni ya Kolaso ni wakina nani? Tunataka tujue hata kama hawataki kusaidia, sababu tumeona hii mwaka moja imeenda hata ndururu even 5 cent. Hata niliandikia kwa message. Mimi naambia Kolaso even 5 cent. Kolaso. Na wasasi ile walienda Rotterdam. Tunataka tujue. Hata mimi nataka muingilie hiyo vizuri. Nyinyi mtapata kickback wale walienda Rotterdam. Mwezi wa 4. Mtajua ni nani na nani. Kama nyinyi ni waandishi wa habari, hebu angalia vizuri wakina nani walikuwa kwa Rotterdam. Utapata ile nilisema. Sitaki kusema chini ya mtu. Chungulia. Haya, foundation mjue ni nani wanasimamia foundation. Yeah, that is a question. Mimi nataka nikwambie siogopi hata tukikuba saa hii. Hata saa hii tuko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Kuwaua sisi ni wakati wowote. Lakini hamjapata ujumbe ya kuambia kwamba maisha yenu iko hatarini, hamjapata? Hatujapata, lakini tunaona saa zingine, unaona gari, hata mimi nikienda unaona magari zingine njiani wanafuata wewe mpaka wanapotea. Haya. Hata iko zingine nilipika picha, walikuja hapa kusunguka hapa, hakuna, na sisi hatuna security. Tuliambia hata kampuni ya Kolaso. Unaona? Sisi hatuna security. Wakati Hassan alitoka security wakatoka. Ngoja kidogo, wakati bibi ya Kiptum alikuwa hapa kulikuwa na security? Ilikuwa kwa security, ilikuwa kwa askari na security ya kampuni gani? Ilikuwa, wacha nikwambie, ilikuwa security tuliona walikuwa wanachunga vitu ya wenye wanachenga nyumba. Lakini wakati Kiptum alilaswa, askari walikuwa usiku na mchana. Lakini wakati Hassan alitoka tu hata wakatoka. Walitoka pamoja na askari. Walitoka na askari. Tuseme security kwa hiyo walikuwa wanachunga vitu nini? Ya Wahindi wale walichenga hapa. Lakini walitoka tu vile Hassan alitoka, tukawachwa namna hiyo. Wale walifanya foundation kama wasasi wakuja toa mtoto yangu waende washike mahali. Kama mtu amejitokeza ameenda Rotterdam. Kama mtu ameenda kufanya foundation, sio ni wasasi wa Kelvin Kiptum. Mzee, nieleze kuhusu hii gari. Hii ndio mlikuwa mnafanya practice, training nayo, ama hii ni yako ya kutumia? Hii gari ilikuwa ya Kiptum. Ni ya Kiptum. Wakati alikufa, sasa tukaona ile iko Kaptagat mpaka saa hii ichapewa. Ndio nikashika saa hii ndio tunatumia. Hii gari ilikuwa ya Kiptum. Ndio unatumia wewe? Mimi natumia. Tukipata mafuta, hata nimeandikia kampuni. Saiti yanga hata sisi hata tukitembea kuangalia mashamba ya Kiptum, no response. Hiyo watu ya Kolaso wanasoma lakini hakuna chochote napatia sisi. Haina mafuta? Kama passing cloud. Haupati mafuta? Hakuna, tunafanya juu chini, naenda Chepkorio, natoa viazi, nipate kidogo niweke mafuta. Kwa hivi sasa kazi ambayo unafanya ni transport? Hakuna kazi ile mimi nafanya. Kazi yangu tu kwenda kuangalia shamba Chepkorio na kukucha hapa. Mimi sifanyi transport chochote. Hii gari, unaona hata shit ya gari. Hakuna, ona hata choo. Unaona hii ya nyumba hii. Chusi hii ilichengwa. Hii maji iliingia. Lakini wakati ilikuwa hakuna, tunatafuta, mimi naenda kuuza mbuzi,
tunaleta trakta, tunaweka hiyo tanki iko hapo. Tunalipa shilingi 4,000 kwa wiki. Alafu walete sisi, alafu tupate ya flash ya nyumba hapa. Lakini juzi tu maji ilikuwa ndio tukasaidia. Lakini hakuna kitu ambaye tunatumia hata kidogo. Nipe story ya maji. Nipe story ya hii maji. Maji tu watu walikuja nasema hapa ni shamba ya Kelvin Kiptum, nyinyi ni wasasi. Tukaambia sisi ni wasasi. Wakakuja tukupima, wakaenda. Alafu wakakuja kutrill. Wakakuja kuweka hii vitu yote. Tukiuliza hatukuuliza ya kwamba tukiuliza wanakataa. Wanakataa nini? Tunaambia sasa mnakocha ombi hapo nani alituma nyinyi, wanakataa. Wenye walikuwa wanachenga tukiuliza wanasema hata si tunatumwa tu. Hatujui ni nani. Hata si tukanyamaza. Sasa supora tupate maji. Ni hiyo tu. Sasa sitaki kuuliza kuhusu, kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wanatazama wanauliza, je, nyinyi kama wazazi na aliyekuwa bibi ya Kiptum mnang'ang'ania mali ambayo iliachwa? Ni swali ambalo watu wanajiuliza. Inaweza kuwa ni hiyo mali ama namna gani? Wache niseme. Kama ingekuwa mali, sisi mimi na mama tunalilia kaburini ya mtoto yangu. Mimi na mama waje tukule jasho yetu. Ile maji tunakunywa saa hii, nasema hata mimi nataka mwenye alikuja kuchenga au wale walikuja, naambia asante. Asante sababu mmesaidia sisi. Siendi sasa kuuza mbuzi sababu maji nimepatikana. So mnaona hata saa hii nimepanda mboga yangu. Mimi naambia mama, hii maji tutumie tu pande mboga kuliko tununue. Mimi nashukuru wale mwenye anajua alituma hawa, mimi nashukuru. Ya pili, vile tulichengewa nyumba mpaka ikawachwa vile iko saa hii, hata mimi nashukuru. Hata kama tunalala chini nashukuru. Hiyo ilikuwa ni amri ya rais. Lakini siburai Yanga, yani mimi siburai sana. Kama ingekuwa mtoto yangu angechengea mimi ningefurahi sana. Umekapcha vile mimi nimesema. Ulikuwa na lingine la kuongeza? Ulikuwa umesema ati wanasema tunang'ang'ania vitu ya Kiptum. Unajua ni uchungu sana tuseme tunang'ang'ania. Hakuna kitu chenye tunang'ang'ania. Kama Kiptum angekuweko, angetukawanyia vile alikuwa anatukawanyia sisi. Hata ukiuliza Hasanet, saa ile anataka aende ng'ambo, anatuita shika kama ni 2,000, hiyo ni ya mzee. Anasema hii ni Hasanet na yangu. Alikuwa anapatia kila mtu. Hata Hasanet anajua. Hata wakati alienda Chicago, tukashindikiza yeye mpaka hapo kwa barabara, akasema shika. Hata Hasanet alikuwa aliniletea yangu ama alikuwa Kiptum. Anatukawanyia. Sasa sisemi tunang'ang'ania vitu ya Kiptum. Hata ukisema kitu ya kung'ang'ania mimi nasikia uchungu sana. Sikuwa tunataka Kiptum aende alafu tung'ang'anie pesa. Tena hakuna siku tumekaa chini na wakina Hasanet alafu tuseme tumeng'ang'ania. Si ndio nimekwambia alienda mwaka moja. Sasa tunang'ang'ania vitu ya Kiptum. Pato tunalia saa ngapi? Tunang'ang'ania saa ngapi? Ebu hata mwenye anasema ebu niambie alienda mwezi 2. Alikaa mwezi 2, wacha niseme. Wakati alikuwa alienda Nairobi visa, kuingia Wednesday jioni, anajipanga anatoka kwa nyumbani. Sasa kusema tunang'ang'ania, unajua iko watu wanasema kitu chenye ajui. Sijui anasikia alafu aseme. Si ndio nimekwambia wacha niseme yangu na hiyo nimesema. Kama ni uongo, hata Biblia inasema say the truth and the truth will set you free. Ndasema hiyo. Atakufungua imani yako. Tena hata wakisema tunauliza vitu ya Kiptum, anataka nani tena aulize na ana dada, ana ndugu. Nani aulize? Kama Hasanet angekaa hapa, kama angekuwa na akili, hata ndasema kama tungekaa tukiwa watatu, tungekuwa tunapanga vitu yetu pole pole. Hata hiyo vitu sio yetu. Hata tunang'ang'ania ama ni ya watoto wa Kiptum. Hata kazi yenye tunafanyia wachukuu. Unasikia?
Unaona sisi tumeseka 65-60. Tunang'ang'ania alafu tutafanyia nini? Hata tukipewa hiyo yote tutafanyia nini? Si ndio Kiptum aliwacha? Hiyo yote alikula. Hata tukipewa 1,000, si ndio hiyo tutawacha? Ona tukienda shamba ya Kiptum tukiangalia by saa 2 saa 3 tunasikia mtu ya Kolaso aliingia kwa shamba ya Kiptum. Sijui wanatafuta nini. Tukifika nyumbani ati iko mtu aliingia. Kuniambia number plate tunachiwa ni mtu ya Kolaso. Saa 3 ya usiku wanatafuta nini kwa shamba ya Kiptum? Hii mashamba yenye iko town. Sasa tukifika nyumbani tukienda kufika town tukifika nyumbani ati simu wenye tuliambia mkae alafu mchunga hata mtu ajue hapa ni mahali ya mtu. Iko mwenyewe. Unajua kuacha town mtu anaweza kuchafunga. Aseme ni yangu. Sasa sasa hata sasa tumestuka wanatufuata ya nini? Sasa unasikia sasa vitu ya Kiptum ni secured. Wanataka wakae mpaka mwaka gani wa release. Tukuve alafu wa release. Wakati tumekuja hapa na tukakusalimia, machozi yametiririka. Ni uchungu ulioje, mama? Si ndio uliona hata githeri yenye tulikula. Hata kukula mchele yenye Kiptum anakuanga na tuletea. Tutaenda utuangalia chikoni yenye mimi natumia. Hata mimi nalia kila siku niseme Kiptum amoka tu hata dakika moja urudi. Tena. Uone vile nyumba hata afadhali yenye ilikuwa Chepkoria. Hebu twende tuangalia. Pole sana mama. Ni hiyo uchungu. Na wachukuu si waoni sijui wanataka tupe sisi depression tukufe alafu tukikufa mimi najua watakuja tu hapa. Siku yenye tutalala na Kiptum huko watoto watakuja hapa. Iko wenye wanachua chenye wanafanya. Hata wenye walitutenganisha hasa nataka kutumia akili yake. Alitumia akili ya wengine. Kwa sababu hata nikikaa hivi mimi naona iko watu walitu separate. Wacha nikwambie. Walitu separate wanachua chenye wanataka kufanya. Wale walienda Rotterdam na foundation hapa. Mimi nimesema. Lakini iko kitu moja hata nilikuwa nalia. Tuseme mimi nafanya kazi ya posta ama walimu. Wacha niseme nimeenda. Itapake kwa ofisi ya NAT ama tuseme ya walimu pesa yake ama watapewana kwa family. Hiyo ni kitu nimeshindwa. Kwa sababu mpaka sasa hakuna mtu ametuambia vitu ya Kiptum ndio hii ama imepewa nani. Turitike. Asante mama, pole sana. Pole. Hata bila hii watu nafuata sisi hii ya Kolaso usiku. Hata tukikupa Kolaso watachibu. Wakapatia sisi pesa ya kufunga foundation. Kolaso, perimeter wall. Tukaambia mkikataa hata pesa kupatia sisi ya kukula, pungeni hata boma ya Kiptum sababu mali ni yake. Jasho ya Kiptum apunge mashamba yake. Ndio wakakuja sema wakatuma ambaye saa hii kazi inaendelea. Nataka nimalize hiyo perimeter yote nitumane, mimi naambia pesa ile contractor aliandika ndio hiyo kazi imefanyika kwa shamba ya kwanza. Iko mashamba ngapi? 3 iko Kipkorkot, iko wasi. Na singine. Maneno yako ya mwisho mzee ni gani? Maneno yangu nataka wachukue mali penye wako. Maneno yangu waambie sisi mali ya Kiptum. Nauliza tu waambie sisi. Kama hakuna waseme mali ya Kiptum hakuna. Tunareteka. Mali ya Kiptum ni shilingi 10 tunareteka. Lakini kuambia ni sisi secured ni kusema nini? Niruhusu tu. In which way? Secured in which way? Niruhusu nikuulize. Linakaa swali ngumu lakini nitakuuliza tu. World record holder Kiptum alikuwa star. Kaburi yake inafaa kuwa inakaa hivi. Hata nilisema world record holder Kelvin Kiptum, my son. Wacha chua achome wewe. Wacha chua achome wewe. Kolaso atapeleka laana. Wacha achome. Si pesa ya Kiptum iko kwa Kolaso yote. Wacha chua ichome mtoto yangu.
kama sisi pato tuko, waje tuchunge tu. Kazi yetu si, hata mimi napatianga maziwa kila siku. Fresh, napatia kulingana na kitamaduni. Kiptum wewe lala. Jasho yako itajibiwa na Mwenyezi Mungu. Poleni sana kwa yale ambayo mmekuwa mnapitia huo mwaka, na tunatumai kwamba baada ya kufanya haya mahojiano kuna ujumbe utafikia mtu ambaye anaweza kuleta usaidizi kwa hii familia. For now, maneno yangu ni kuambia poleni, lakini sisi tunaenda kupeleka taarifa mbele. Tuko family, you know this family very well. We covered the burial of a star, Kelvin Kiptum. Now these are his parents. And in as much as he was buried a star, it has been a turbulent 1 year for them in their modest living style. Who is going to rescue them from their tribulations? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko.